Okay. Leo nilikuwa sina mazungumzo mengi. Lakini nilikuwa nahitaji tuzungumze mimi na wewe pamoja kuhusiana na masuala ya kafara. Watu wengi wamekuwa kidanganywa, watu wengi wamekuwa kiibiwa, watu wengi wamekuwa wakiongopewa na hili swala la kafara. Kafara sio kitu cha ajabu. Labda naweza nikazungumza kafara maana yake nini? Kafara ni sadaka. Kafara ni kitu chochote ambacho unakitoa kwa ajili ya kupata kikubwa zaidi ya kile ambacho umekitoa. Aidha unataka amani ya moyo, aidha unataka mambo yako yaende sawa, aidha unataka umuombe Mwenyezi Mungu akujalie kile ambacho ilikuwa kwa uwezo wa kawaida uwezi kikapatikana, ndio unatoa kafara. Kwenye vitabu vya dini kuna watu ambao walikuwa wako tayari kutoa familia zao, walikuwa wako tayari kutoa watoto wao, walikuwa wako tayari kwa ajili ya kutoa vipenzi vyao kwa ajili ya kupata chochote kitu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini leo hii wazungu wametuletea mambo ya ajabu, wanatuambia ukitoa kafara labda ukichinja kitu chochote ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Wakati kwenye vitabu vya dini imeandikwa kuna watu walichinja sana kondoo, na hata kwenye vitabu vya dini kuna siku za kuchinja. Sasa unaniambiaje kwamba nikichinja mnyama, nikitoa kafara ni dhambi? Una sababu gani? Una kitu gani cha kunikonvince mimi ambaye huwa natoa kafara au nafanya mambo yangu? Na kafara ni sadaka. Watu wengi mnaichukulia kafara kama ni kitu kikubwa. Hapana. Kafara ni sadaka. Ni wewe tu uelewa wako umefumbwa. Wazungu wanakuletea wanasema sacrifice. Ukienda kanisani unatoa kile 200 300 zile, unapeleka fungu la 10, watu wanasema kama ni fungu la 10. Yaani unatengeneza mazingira ya lugha nzuri kwako, lakini ile ni kafara. Unapotoka unaenda kusaidia watoto yatima, unasaidia watu wasiojiweza, unaenda unatoa misaada, ile pia ni kafara, ni sadaka. Yaani unatoa sadaka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa kile kitu ambacho watu wengi leo anaweza akawa na kitu ambacho anamuomba Mwenyezi Mungu kitimie kwake. Aidha ni mali, au anahitaji watoto wake wafaulu shule, au anahitaji apandishwe cheo, anahitaji aongezewe labda mshahara kazini. Anaweza akachukua akaenda kwenye maduka akaenda akanunua bidhaa kwa ajili ya kupeleka kwa misaada ya watoto yatima, akaenda akatoa kule. Akishapeleka anamuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nimetoa hiki, naomba na mimi unifanyie jambo langu fulani. Ile ni kafara, ile ni sadaka. Au labda nikuulize wewe ambaye unanitazama sasa hivi, sadaka maana yake nini? Haya, sadaka kwa kizungu inaitwaje? Ni sacrifice, ambayo sacrifice ni kafara. Yaani ni uelewa mdogo tu wazungu wanaoficha ficha wanaletea mazingzo mnakuwa muelewa. Kuna wazee wetu wa zamani ambao walikuwa wakienda kwenye chini ya mti tu wanaomba mvua zinanyesha, wanaomba chochote kinafanyika. Kuna mtu alikuwa anaitwa kama mwana malundi wa Mwanza. Alikuwa na uwezo wa kwenda pale anatembea juu ya maji, lakini hizi stories zijaandikwa kwenye vitabu vyenu vya dini. Anaenda anaweka nondo katikati ya jiwe. Hivi vitu havijaandikwa. Anaenda huko mbugani, anaenda miti imekauka, watu wana shida za kupika. Anaenda akigusa tu ile miti na bauku inageuka inakuwa kuni. Watu hawazungumzia hayo mambo. Watu wamepumbazwa na mambo ya kijinga sana. Wewe ambao unanitazama, usidanganywe kwamba kuna mtu anakudanganya leo hii anakuambia njoo nikuunganishe Freemason, tuma hela ya form. Ukishatuma hela ya form nitakuunganisha. Freemason haiunganishi kwa kuombwa kwamba njoo nikuombe wewe unionjoo nikuunganishe. Na kitu kingine ambacho natakiwa kuelewa ni kwamba mimi binafsi siunganishi mtu yoyote Freemason. Hao watu wanaoambia sijui naunganisha Freemason nafanyaje ni wanaoongopea. Kwa sababu wanatumia picha zangu, kwa sababu wanajua mimi ni mtu ambaye huwa nawaelekeza watu ukweli kuhusiana na mambo fulani. Wewe ukitaka elimu kuhusiana na mambo haya ya kafara, Freemason, Illuminati, sijui nini, wewe nenda YouTube kwenye account yangu ya Chief Godlove. Kwenye hii subscribe hapo. Utakuwa unapata notification na kila kitu kuhusu mimi. Usije ukakaa tena unadanganywa kuhusiana na haya mambo. Sadaka au kafara unaweza ukatoa hata ukiwa nyumbani kwako hapo hapo ulipo unapoishi. Unachukua zako kama ni kuku ni nini. Haina haja hata ya kutafuta mganga wala shehe wala nani. Hizo mila za yani mila za kizamani. Unaweza ukafanya mwenyewe nyumbani kwako na mambo yakaenda. Kafara ni sadaka, na kama uwezi kuchinja ng'ombe, uwezi kuchinja mbuzi, uwezi kuchinja kondoo au kuchinja sijui nini ile wanaita wanyama, unaweza ukachukua hata ukaenda ukanunua uniforms, ukaenda ukanunua pads, ukaenda ukalipia wamama wasiojiweza hospitalini, unaweza ukaenda kutoa misaada
Unaweza ukafanya chochote ambacho wewe unakiweza. Unaweza ukachukua hata watoto yatima ukawalea kwako. Ile ni sadaka, ile ni sacrifice bro. Kile unachokifanya muombe Mwenyezi Mungu, sio watu. Utakiwa kufanya kitu kwa ajili ya watu. Watu unapofanya jambo lako hakikisha hawakuelewi. Waje wakuone vile ambavyo wanakuona, lakini wewe imani yako iwe moja. Imani yako iwe ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kama unafanya hayo yote, ukichinja mnyama, ukitoa sadaka kupeleka kitu kwa watu ambao hawajiwezi, ukipeleka kwa yatima, ukipeleka kwa hawa special group hawa tunawaita nini? Naweza nikatumia kauli mbaya ndio maana sijataka kuizungumzia. Ukipeleka misaada, hiyo ni sadaka, ni sacrifice. Hebu niambie wewe ambaye unatizama, sacrifice ni nini? Sadaka ni nini? Au wewe unadhani kafara ni nini? Watu wanachukulia kafara kama ni kitu kikubwa. Kafara sio kitu kikubwa. Kafara hata wewe kujitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine kutafuta ukiwa huna vision ya huko unakokwenda. Na ukimwamini yule anayekupeleka ambaye ni Mwenyezi Mungu, ili tayari umetoa kafara na mambo yako lazima yataenda. Mtu yeyote ambaye anajituma kufanya kile ambacho Mwenyezi Mungu anakipenda bila kujalisha watu wanasema nini. Wote tunamwabudu Mwenyezi Mungu, lakini tunamwabudu kwa system tofauti. Mimi sasa hivi ukiniuliza mimi dini gani, sintaweza kukwambia mimi dini gani. Kwa sababu mimi dini yoyote naabudu ili mradi Mwenyezi Mungu asikie maombi yangu na namuomba mwisho mwema. Na kizuri ni kwamba mimi kila kitu ninachomuomba Mwenyezi Mungu kwa kupitia kile ninachokifanya ananijibu. Sasa hakuna mtu anaweza kaniambia ninachokifanya sio, kwa maana mimi huwa nazungumza na Mwenyezi Mungu moja kwa moja kwa kufanya kile ambacho nakifanya. Yaani na kama nachinja, kama natoa msaada kwa watu, kama nalea watoto wa watu, kama yani nafanya jitihada kwa kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Na kama nitakuwa nafanya kitu ambacho sio sahihi machoni pake, basi atanikataza. Lakini kama nitakuwa niko sahihi, na ndio maana kila siku day after day nimekuwa nikizidi kupanda. Watu wamekuwa kiniombea nishuke, nifikie hatua fulani ya kuwa mtu ambaye sijielewi. Lakini kila siku mimi nazidi kupata hela nyingi hata ambazo Mwenyezi Mungu sijui nimfanyie nini. Mimi nitaendelea kutoa sadaka, nitaendelea kutoa kafara, nitaendelea kutoa sacrifice, lakini sintavunja sheria za nchi, sintasadifu watu wengine, sintawaona wengine hawana maana, lakini nitaendelea kuwafumbua. Mnatakiwa mfumbuke akili zenu, fungukeni. Ukisaidia mtu kwa moyo mmoja na kumsaidia mtu ukamwomba Mwenyezi Mungu kupitia kile ulichomsaidia yule, hakusaidia wewe kitu chako, Mungu atakusaidia. Kuwa ni mtu mwenye imani ya kile unachokifanya. Kitu chochote unachokifanya, ukifanya kwa imani yako, utafanikiwa. Hii kafara watu wanaenda wanachinja, wanafanyaje, wanafanya nini? Hizi zote ni sadaka. Kwa hiyo mtu ambaye unatizama sasa hivi, kama utakuwa una elimu tofauti wewe kuhusiana na sadaka, basi niambie, sadaka ni nini? Sadaka ni kitu gani? Kafara ni nini? Hebu niambie. Kwa maana ni kile kile. Ingia kwenye hata kwenye dictionary yako hapo, andika sacrifice. Alafu hiyo sacrifice nenda kai translate kuja kwenye Kiswahili na kuja ni nini? Ni sadaka. Haya, nenda kwenye hiyo kafara, andika kafara kwa Kiswahili, nenda kwenye Kizungu na kuja nini? Ni sacrifice, ambacho hiyo hiyo ni. Yaani ni kitu kimoja, ila nyinyi mnauelewa tu mdogo. Na ndio maana hata kwenye vitabu vya dini kuna siku kuu ya kuchinja. Sio kuchinja binadamu, no, ya kutoa sadaka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa wewe ambao unanitazama, unanisikiliza, sikushauri kwamba nenda kwa mganga wa kienyeji au nenda kwa sheka chinje au nenda kwa prophet. Haya mambo unaweza kufanya mwenyewe hata nyumbani kwako na maisha yako yakaenda vizuri. Uhitaji mtu wa kukusaidia. Wewe unahitajika ujisaidie mwenyewe. Ndio mara nyingi mnadanganywa, mnaniambia njoo huku tukunge Freemason, njoo tukupeleke siku kwa mganga, sio wapi. Oya, prophet, sasa hivi hayo mambo embo focus kujitafuta mwenyewe. Fungua lile jicho lako la tatu ulilonalo. Mambo yatakuwa rahisi sana. Binadamu tumeumbwa tuna macho mawili, lakini tuna jicho letu la tatu ambalo ni ufahamu. Ukishafungua ufahamu wako na ukao unauelewa, basi hakuna jambo litakusumbua kwenye maisha yako na utaishi maisha mazuri ya amani. Watu wengi huwa wanatamani sana kutoa sadaka. Watu wengi wanatamani kutoa sacrifice. Watu wengi wanatamani kutoa kafara. Lakini huwa hawajui sehemu gani sahihi ya kutoa kafara. Sehemu sahihi sio mpaka uende kwa mganga au uende ukatafute huko Mafirmaso ni wapi. Unaweza kufanya hata mwenyewe nyumbani kwako na mambo yako yakaenda poa. Mimi kwa leo nadhani nimemaliza somo langu. Kama utakuwa una la kwako, ongea hapo chini, subscribe, share hii video kwa watu wengi wapate ufahamu, wasiendelee kupigwa kijinga. Comment kitu ambacho unadhani unaweza ukakiongezea mimi nikakiongelea na kesho ukaje ukatizama. Hii ndio YouTube channel yangu. Mimi huwa natoa sadaka.
mimi huwa natoa sacrifice, mimi huwa natoa kafara. Je, wewe mwenzangu wewe unatoa nini? Je, unajua elimu kuhusiana na kafara? Unajua elimu kuhusiana na sadaka? Subscribe kwenye YouTube channel hapo, nitakuelekeza ni namna gani ya kutoa kafara na kutoa sadaka ikakubaliwa na Mwenyezi Mungu. Sio shetani. Shetani anamzingizia mambo mengine. Lakini sadaka ya kuchinja wanyama, kusaidia watu wasiojiweza, kusaidia yatima inapokelewa na Mwenyezi Mungu. Unajua ni kwa jinsi gani? Watu wengi hamjui ni sehemu gani maalum kwa ajili ya kutolea sadaka. Na ndio maana mmekuwa mkiizi sadaka hakuna. Lakini kafara ni kitu ambacho kinakubalika. Unataka kujua? Subscribe YouTube channel hapo.